katika ajali iliyotukia hapo jana katika barabara kuu ya Naivasha Nakuru. MCK, LSK na FPAA yalaani vikali uvamizi wa wanahabari hapo jana. Na michezoni, kesi ya ufisadi ya Nick Mwendwa yatupiliwa mbali na mahakama. Na mimi nafahamika kama Israel OMWAI, mwenzangu RUTH CHEDPKOECH yuko tayari kwa taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Karibu. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameendelea kumsuta kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa kuendelea kuongoza maandamano. Gachagua amerejelea kauli zake za hapo awali kwa kusema kuwa serikali haitashawishika na maandamano hayo. Gachagua amesema haya katika hafla ya kuzindua ripoti ya kufuata maadili na kanuni ya tume ya utumishi wa umma katika jumba la mikutano la KICC. Akizungumza katika hafla hiyo ya uzinduzi wa ripoti ya kufuata kanuni na maadili ya tume ya utumishi wa umma katika jumba la mikutano la KICC, Naibu Rais Rigathi Gachagua amemsuta kinara upinzani Raila Odinga akisema kuwa maandamano wanayoongoza si halali. And these are not demonstrations. This is post-election violence. The elections was done, Supreme Court ruled, and these people have brought violence. And these are not demonstrations anymore. It's post-election violence. Gachagua amesema kuwa matakwa anayoagiza Odinga kutoka kwa Rais Ruto hayawezekani, huku akisisitiza kuwa nia yake sio kutetea haki za wananchi bali ni kuleta vita. Those who are asking him to violate that constitution are being unfair to him. There is no constitutional provision in our constitution for a handshake arrangement. It's not there. The president cannot reinstate IEBC commissioners. He doesn't have that power or authority. Gachagua anasema kuwa polisi wataendelea kulinda mali ya umma katika maandamano ya Azimio. Amesema kuwa polisi wataendelea kukabiliana na waandamanaji watakaojaribu kuvunja sheria kwa kuwaibia wanabiashara au kujaribu kuwawekea vikwazo katika biashara zao. This is a country of the rule of law. Let our officers protect life and property and let everybody go about his businesses without hindrance, without intimidation, because this is our country. Huku Naibu Rais Rigathi Gachagua akiendelea kushikilia msimamo wake dhidi ya maandamano ya Azimio, kinara upinzani Raila Odinga ameahidi wafuasi wake kujitokeza kwa wingi siku ya Jumatatu katika maandamano ya siku hiyo. James Mureki Mwenda, runinga ya KU. Watu 4 zaidi wameripotiwa kufariki kufuatia ajali ya hapo jana iliyohusisha gari la abiria na basi la wanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani waliokuwa wakielekea katika mashindano ya kitaifa ya spoti yaliyoandaliwa mjini Eldoret. Imebainika kuwa ajali hiyo ilisababishwa baada ya kufeli kwa breki za basi la chuo kikuu cha Pwani, na kufikia sasa idadi ya jumla walioaga imefikia 18, huku viongozi na usimamizi wa chuo cha Pwani wakitoa rambirambi zao kwa familia zilizoathirika. Nao wapelelezi wa idara ya uchunguzi wa makosa ya jinai DCI hii leo wamefukua mwili wa kijana wa miaka 23 Jeff Mwathi nyumbani kwao kaunti ya Nakuru. Hii ikiwa ni sehemu ya uchunguzi wa kifo chake. Mtaalamu wa patholojia wa serikali Johansen Odur ameongoza uchunguzi huo uliohudhuriwa na familia akiwemo mamake Jeff. Mkuu wa DCI Mohamed Amin siku ya Jumanne wiki hii alipotembelea gorofa ya Roysambu ambapo Mwathi alipoteza maisha yake, alifichua kuwa kauli za mashahidi haziambatani na kuagiza shughuli ya leo. Aidha, mtaalamu wa patholojia wa serikali Johansen Odur anatarajiwa kutoa ripoti yake. Msanii maarufu wa Mugithi DJ Fatso ni mshukiwa katika kifo hicho.
Naam, tukisonga mbele, baraza linalosimamia wanahabari humu nchini MCK limelaani matendo ya maafisa wa polisi ya kuwashambulia wanahabari wakati wa maandamano ya jana jijini Nairobi. Sasa wanahabari wanahofia usalama wao wakati wa kuripotia maandamano ambayo muungano wa Azimio unashikilia utafanyika kila siku ya Jumatatu na Alhamisi. Baraza linalosimamia wanahabari MCK limeutaja mwezi wa 3 kama mwezi ambao umekuwa wa changamoto kubwa kwa wanahabari, wakirejelea mashambulizi yaliyofanywa na maafisa usalama kwa wanahabari walipokuwa wakiripotia maandamano ya wafuasi wa Azimio wa Kenya Alliance jijini Nairobi jana. Baraza hilo limesema kuwa tangu tarehe 20, siku ambayo maandamano hayo yalianza, wanahabari 25 wamejeruhiwa. Kulingana na MCK, wapiga picha ndio wameathirika zaidi, jambo ambalo mkurugenzi wa baraza la wanahabari amelitaja kama kuzuia wanahabari kufanya kazi yao. Chama cha kigeni cha waandishi wa habari bara la Afrika FPAA kimeonyesha kughadhabishwa kwao na matendo ya polisi ya uhalifu kwa wanahabari, wakisema kuwa wanahabari wana uhuru wa kuripoti kinachoendelea bila ya kuingiliwa, na nanukuu, chama cha kigeni cha waandishi wa habari kinalaani matendo ya uhalifu yanayoendelea kufanyiwa wanahabari na maafisa wa usalama wa nchi ya Kenya. Mashambulizi haya hayaruhusiwi kabisa na yanafanyika kinyume cha sheria inayoruhusu uhuru wa wanahabari kuripoti bila uoga wowote. Mwisho wa nukuu. The first people who should be protected is the journalist, because whatever is not seen, the journalist is going to bring the facts to the eye of the people. If you fight the journalist, who is going to fight for you when there is no platform where your voice will be heard or the facts will be seen? Chama cha mawakili nchini Kenya kwa wakati huo huo kimelaani mashambulizi ya wanahabari hapo jana na maafisa wa polisi walipokuwa wakiripotia maandamano ya Azimio jijini Nairobi. Wamelaumu Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome kwa kuruhusu maafisa wa polisi kufanya uhalifu huo. Msimamizi wa chama hicho Eric Kithure ametaja mashambulio hayo kama ya kukandamiza wanahabari. Vile chama cha uzalendo cha CCU kupitia katibu wao Felipe Saja kimesema ni jukumu la maafisa wa usalama kulinda wanahabari, kwani ndio huwa wanafichua kilichofichika na kujulisha umma. Huku Azimio la Umoja wakishikilia msimamo wao wa kufanya maandamano kila Jumatatu na Alhamisi, huenda wanahabari wakaendelea kuwa taabani wakiripotia maandamano hayo iwapo maafisa wa usalama wataendelea kuwashambulia. Mutunga Joseph, runinga ya KU. Chama cha kitaifa cha walimu nchini Kenya NAT kimeelezea wasiwasi wake juu ya athari ambazo maandamano makubwa ya kila wiki yataathiri kalenda ya elimu. Chama hiki kimedokeza kwamba maandamano hayo yameathiri vibaya masomo katika shule nyingi. Katibu mkuu wa chama hicho Collins Oyu alisema maandamano haya yameathiri zaidi wanafunzi kutoka mitaa ya mabanda ikilinganishwa na wenzao katika maeneo ambayo yameendelea. Katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha walimu nchini Collins Oyu ameeleza wasiwasi wake kuhusiana na maandamano yanayoendelea kushuhudiwa nchini, huku shughuli za masomo katika miji iliyoathirika zikilemazwa. Kulingana na katibu huyo, wanafunzi na walimu wamekumbwa na changamoto katika kuendeleza silabasi. Haya yanajiri huku shule kote nchini zikiendelea kubeba mzigo mzito mkubwa wa maandamano yanayoongozwa na kinara wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya dhidi ya serikali. Maandamano ya jana yakishuhudia idadi ndogo ya wanafunzi walioweza kufika katika shule mbalimbali jijini Nairobi, huku kukiwa na maandamano ya upinzani Alhamisi wakilazimika kuondoka mapema ili kuelekea majumbani mwao, jambo ambalo lilisababisha siku nyingine kupotea ambapo masomo hayakufanyika. Chama hicho kimetoa wito kwa Rais William Ruto na Raila Odinga kukumbatia mazungumzo ya kumaliza tofauti zao. Siku ya Jumatatu, wanafunzi wengi kutoka shule za kutwa hawakuenda shuleni kutokana na kutokuwa na uhakika wa usalama wa maandamano hayo. Oyu alisema kuwa maandamano hayo yamesababisha upungufu wa uendelezaji wa shughuli za masomo kote nchini. Joy Maina, runinga ya KU.
Tume ya huduma kwa umma PSC hii leo imewasilisha ripoti ya mwaka 2021-2022 ya kufuata maadili na kanuni kwenye hafla iliyoandaliwa katika jumba la kimataifa la mikutano KICC. Rais William Ruto ambaye amehudhuria hafla hiyo ameshuhudia vijana zaidi ya 3900 wakifuzu baada ya mafunzo mbalimbali na kisha kujiunga na tume hiyo. Rais William Ruto amepongeza tume ya huduma kwa umma PSC kwa jinsi ilivyotekeleza shughuli zake kwa uadilifu na kufuata kanuni za kikatiba, huku akiahidi kuwa serikali inapania kuimarisha tume hiyo zaidi ili kuhakikisha kuwa inatekeleza wajibu wake pasavyo, haswa katika mafunzo ya vijana. I have heard you, Chair, and the Commission on your request on what we need to do to make resources available for the better training, the better preparation of the public service so that they can deliver on their constitutional mandate. And I like the suggestion that you have said we can cut down on the mandazis and entertainment so that we can provide more money for training and mentorship. Wakati huo, Ruto amesema kuwa serikali kwa ushirikiano na PSC inatekeleza shughuli zake chini ya wakati mgumu wa kiuchumi na mabadiliko ya tabia nchi. We are serving the public at a time of daunting challenges. We are tasked with accelerating economic growth and recovery, ensuring equitable access to opportunity and wealth creation, and also leading our collective adaptation to a ferocious climate situation. Rais Ruto pia amepongeza vijana zaidi ya 3000 ambao wamefuzu baada ya kupitia mafunzo ambayo yanafadhiliwa na tume hiyo ya huduma kwa umma, huku akisema kuwa serikali itapunguza ushuru kwa kampuni ambazo zipo tayari kuajiri vijana hao ambao hujiunga na mafunzo hayo kwa mikondo. We have today 3,900 interns. The next intake next year, I will suggest that we start with 20,000 next intake. Because I am told those who applied were 31,000 and only 3,900 got an opportunity, not to get a job, but to just have a feel of what government, public service, what the field looks like. The Constitution has placed the values and principles in Article 10 and 232 at the center of public service delivery. These values begin at the individual officer level as they step up to the institutional level. Your Excellency, I do wish to draw your attention to the fact that inasmuch as we empathize with the challenges facing the economy and our fellow Kenyans, and the austerity measures initiated by your government to mitigate these challenges, it is noteworthy, and sadly so, that the training budget in the entire government was the first casualty of the supplementary budget. Rais Ruto sasa amesema kuwa serikali iko mstari wa mbele kuhakikisha kuwa idadi ya vijana ambao hujiunga na tume ya PSC kwa ajili ya mafunzo hayo inaongezwa hadi 20,000 katika mkondo ujao. Joseph Kes, Runinga ya KU. Naam, ripoti hiyo iliyoandaliwa na Joseph Kes ndio imetutamatishia awamu yetu ya kwanza. Na mtazamaji, unaweza kuchangia taarifa zetu kupitia ukurasa wa Twitter, Facebook na Instagram @KUTV Kenya. Naona ya kwamba kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Eugene Odhiambo anasema kwamba hata magoma makubwa yakirindimika, mfu ni mfu tu. Ni wakati serikali isikize kilio cha Wakenya kuandamana, wasimpuuze na kumlaumu baba. Haya ni maoni yake tu. Usiondoke hapo ulipo, na rejea hivi punde. See you at the police station tomorrow. Your 2 wives is just double trouble. Make sure he's with Nambi, but paying attention to Shiba.
We call it double trouble. That's exactly what I'm saying. Now you need to formally retract all the charges. And right in front of this small gathering of family and friends, admit to the fact that for years you've been blackmailing me. How much of my money do you have in your pockets? You don't know what it's like out there. And it's clear to me that you've never had to fight for survival. You don't know what life is like. Leo tunakufunza kwa kuonesha jinsi ya kuandaa mabuyu hapa Talent Junior Academy. Unachukua kikomo moja cha mabuyu unaingiza kwa sufuria. Kizoesha mtoto kumfanyia kila kitu. Naam. Inawezekana anakuwa lakini haelewi. Naam. Alafu hapo sasa masomo yatakuwa hayana maana kabisa. Pendo halipimwi kwa mizani, pendo halipimwi. We process the chili, which means we dry it before we can move on to the next phase. So when we pick our chili, we pick chili every 2 weeks. By that time they've turned red, nice and red. They start off as a flower, turn green, and then when they're red is when we pick. And I've never tasted a chili as good as it, so I said, why not do this? Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Tukisonga mbele, shughuli za uchimbaji wa mawe katika eneo la Kandundu, kaunti ya Murang'a zimesimamishwa baada ya wanachama wa bodi ya kaunti hiyo na watawala wa serikali ya taifa siku ya Jumatano kusitisha operesheni za machimbo katika eneo hilo kufuatia kilio cha wakazi wa eneo hilo wakisema kuwa shughuli hizo zimewaharibia mazingira wanaishi. Bodi ya manispaa ya kaunti ya Murang'a imetoa notisi ya kufunga shughuli za uchimbaji mawe katika eneo la Kandundu, kaunti ya Murang'a. Bodi hiyo inadai kuwa shughuli hizo za uchimbaji mawe katika eneo hilo zinafanywa kinyume cha sheria. Imekuwa imedestroyiwa, lakini ubaya sana tumeona ya kwamba hao watu wanashimba mawe. Kuna nyumba siko hapa area ambazo mashimo ile imewachwa, hii udongo unaweza kumomonyoka, ihatarishe maisha ya watu wa Murang'a municipality. Tutataka kusema ya kwamba tumeserve hii document ya closure kwa hawa watu ambao wanalima kware hapa, and the reason is why tumeserve hii document ni kwamba hawana any approval whatsoever kutoka kwa departments ambazo wanafaa kuwa nazo. Naibu kamishina wa kaunti hiyo Esther Mudhoni amesema kuwa serikali ya kitaifa imeshirikiana na serikali ya kaunti ya Murang'a ili kutoa ilani ya kufungwa kwa mgondi huo. Mudhoni ametoa onyo kwa mmiliki wa mgondi huo akisema kuwa iwapo hatafuata notisi hiyo atachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hivyo nasihi wenye wanafanya kazi hapa, hata wenye wana manage hapa, wasikie hii wito for the sake of our people. We have written a letter to the county commander to afanya reinforcement ya polisi, so they have already been issued the notice, so failure to comply to that notice itakuwa crime. Wakazi wa eneo la Kandundu wanadai shughuli hizo za uchimbaji wa mawe zimewachafulia mazingira, huku wakisema mapato yanayokusanywa katika eneo hilo hayawezi kufidia uharibifu wa mazingira unaotokana na migondi hiyo. Wameomba mamlaka ya kaunti kufunga mgondi huo. Lakini sasa tukiwa mashimo inachimbwa hivi, watu watapanda miti wapi? Kwa hivyo wacha hii maneno iangaliwe vizuri, hizi kwale zifungwe kabisa na wenye wamechimba wafunike hizo mashimo zao kwa sababu ni hatari. Baadhi ya wafanyikazi katika mgondi huo wanaomba manispaa ya kaunti ya Murang'a kutofunga mgondi huo kwa kuwa hapo ndipo wanajichumia riziki yao ya kulisha familia zao. Wafanyikazi hao
Wameomba manispaa ya kaunti kushirikiana na mmiliki wa mgodi huo ili wasipoteze kazi. Kusema hapa ndio sisi tunakujaga kutafuta ajira. Sasa sisi tunaweza sema kama mwenye kazi, bosi wetu na kaunti wafuate sheria na sisi tuendelee na kazi. Tujui sasa watoto wetu watasoma aje, waketu watakula aje. Sasa kwa hivyo tungependa tu mkubwa wetu aweze kufuata kanuni ya serikali ndiposa tujue vile tunaweza kulisha watoto wetu. Huku notisi ya kusitisha shughuli za uchimbaji mawe katika mgodi huo ikitolewa, mmiliki wa mgodi huo anatarajiwa kutii agizo hilo lililotolewa. James Moreki Mwenda, Runinga ya KU. Mashirika matano ya uwekezaji na mikopo SACCO ziko chini ya uchunguzi kwa tuhuma za ulaghai na utumizi mbaya wa pesa za wawekezaji. Haya yanajiri baada ya mamlaka ya usimamizi wa vyama vya wawekezaji na mikopo kutia saini mkataba wa makubaliano na mamlaka ya kukabiliana na ufisadi ili kuchunguza kesi zozote za ufisadi katika mashirika hayo katika juhudi za kudhibiti utendakazi wa mashirika ya uwekezaji. Mamlaka ya usimamizi wa vyama vya uwekezaji na mikopo imetia saini mkataba wa makubaliano na tume ya kukabiliana na maadili na ufisadi nchini ili kuchunguza kesi zozote za ufisadi katika mashirika ya uwekezaji na mikopo ili kudhibiti utendakazi wa mashirika hayo. We have a number of cases, about 5, which have had, you remember of HSA Corp, EKESA Corp. We have also cases of abuse of funds in a few circles, like Musco collapse, and there were also complaints filed with the regulator, and all those are part of the investigations which are going on. Kufuatia kusainiwa kwa mkataba huo, malalamiko ya wananchi dhidi ya maafisa mbalimbali yamekuwa yakipokelewa na kushughulikiwa, huku serikali ikikariri kuwa mpango huo utazidi kuboresha usimamizi wa vyama vya uwekezaji na mikopo. On the Central Liquidity Fund is an idea that we want to roll out. It's still under formation. The policy and regulatory framework is not yet in place, but it's an idea that we are pushing so that we assure safety of money in cooperative and in a bank are same. Kwa sasa mamlaka ya usimamizi wa vyama vya uwekezaji na mikopo inachunguza maombi kutoka kwa vyama 2,000 vya uwekezaji zisizo na amana. So central liquidity requires that any deposit taking SACCO will be able to make a deposit, secure it somewhere within the regulator, so that in the event of a challenge, you can be able to call on that fund and service any customer who has come to the bank. Mwelekezi wa muungano wa mashirika ya wawekezaji nchini Kenya, Daniel Marube, kwa upande wake alikariri umuhimu wa teknolojia iliyozinduliwa katika kulinda malipo ya wawekezaji. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU. Naam, mwelekezi wangu ananiarifu ya kwamba ni safu ya spoti. Washikadau wa soka nchini sasa wanamtaka waziri wa michezo Babu na Mwamba kuweka hadharani maelezo ya makubaliano na shirikisho la soka duniani FIFA ambayo yalipelekea kuondolewa kwa marufuku ya kimataifa ya soka nchini Kenya. Hii inafuatia uamuzi wa mahakama wa kusitisha kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 38 dhidi ya rais wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF Nick Mwendwa. Mjumbe wa kamati kuu ya FKF mkoa wa Pwani Gabriel Mgendi amesema Mwendwa sasa yuko huru kurejea kwenye shirikisho na kuitaka makubaliano ya serikali na FIFA yaelekezwe hadharani. Waziri na Mwamba aidha alisema kuwa Mwendwa hatarudi ofisini hadi kesi yake mahakamani ikamilike. Naibu wa Mwendwa Doris Petra amekuwa akihudumu kama rais wa shirikisho.
Mechi za raundi ya 16 ya kombe la Mozartbet zitang'oa nanga hapo kesho, huku mechi 3 zikitarajiwa kusakatwa. Timu ya ligi kuu ya Kenya Sofapaka watacheza na timu ya kutoka mtaa wa Kibera Darajani Gogo katika uwanja wa Polisi Sacco jijini Nairobi. Timu ya daraja la pili ya ligi kuu ya Kenya Rainbow FC watapambana na Tusker FC ambao wako nafasi ya pili katika ligi kuu ya shirikisho la soka Kenya kwenye uwanja wa Kasarani Annex, huku timu ya Kenya Police wakikabana koo na Ulinzi Stars katika uwanja wa Police Sacco kuanzia saa 9 mchana. Naye mkurugenzi mkuu wa kitengo cha riadha ya uadilifu Brett Clothier ameonya kuwa kesi za kutumia dawa za kusisimua misuli na wanariadha nchini huenda zikaongezeka siku zijazo kutokana na serikali kuongeza upimaji. Clothier ambaye amekuwa nchini kwa ziara ya wiki nzima amesema upimaji ni hatua ya muda mrefu kwenye lengo la kumaliza matumizi ya dawa hizo nchini. Mkurugenzi mkuu wa AIU amezungumza leo huku kamati ya uendeshaji wa vipimo vya wanariadha ikikabidhi ripoti yake kwa katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Jonathan Mweke katika makao makuu ya Wizara ya Michezo. Clothier alitangamana na wanariadha wa Kenya kutoka kaunti za Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Nandi. Naam, taarifa hiyo ya spoti ndio imetutamatishia taarifa zote tulizokuandalia hii leo. Asante sana mtazamaji kwa kutenga muda wako na kuungana nasi katika taarifa zetu hii leo. Shukran sana kwa wote waliochangia taarifa zetu, akiwemo John Kariuki ambaye amesema ya kwamba Homa Bay chuo kikuu cha Tomboya wanatupata, pamoja na Joash Ambundo kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Shukran pia kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Nimekuwa wako Israel OMWAI, mwenzangu wa lugha ya ishara amekuwepo Ruth CHEDPKOECH. Alamsiki.